Tiger, mnyama, dream boy. Edo, the dream boy. Tiger, mnyama. Dream boy, dream boy, dream boy, dream boy. Kiuno kilianza kuuma katika ule mwaka mmoja na nusu kwenye miezi mingapi? Miezi sita, saba au baada ya mwaka kiuno kikaanza kuuma? Miezi kama sita, saba. Miezi sita, saba. Mm. Kiuno kawa kinauma? Kawa kinauma. Unamuambia mama? Namuambia mama. Mama, baadaye wakafika watu wakasema kwamba ngoja tumwachie kwanza kuchunga ndama apumzike nyumbani. Nipo pumzika nyumbani ndo... Ulikuwa hautumii dawa yoyote? Ila kilikuwa kinauma kweli kweli. Mm. Simoni hapo ni mzima kabisa, anatembea kwa miguu yake. Kwa miguu yote. Kami. Anaenda na kurudi. Hakuna tatizo. Ulipata dawa gani kiuno kilipoanza kwa mara ya kwanza ndani ya ile miezi sita? Kipindi kile tulikuwa bado hatujaokoka. Nilikuwa nanywesha tu mitishamba. Mitishamba. Sikumbuki kwamba ilikuwa mitishamba. Anakupa mama. Mm. Ilikuwa inasaidia. Yaani kumbuka sana, nisikumbuki sana, lakini kwa maana ya kwamba nataka tatizo lilielekea, lilikuwa linaendelea kwa maana ilikuwa haisaidii. Ilikuwa haisaidii. Sasa unakunywa na kwenda kuchunga au ilibidi upumzike? Sasa ilibidi nipumzike kwenye ile miezi saba au mwaka mmoja na nusu. Kwenye ule mwaka mmoja na nusu huko nyumbani wanajaribu kutibu. Nisimulie, twende. Sasa baada ya kukaa ndo nikaanza kuumwa tumbo. Kiuno kimeacha? Kiuno nacho kinauma kwa mbali. Hmm. Nikaanza kuumwa tumbo. Ikifika tu saa mbili, kumbe nilikuwa nimewekewa kama kokoto tumboni kwa nguvu za kishirikina. Hapo subiri kwanza. Mm. Tumbo lilikuwa linauma? Yani kiuno kiliacha? Kilipungua. Kilipungua. Lakini hapo Simon ni mtu wa kukaa nyumbani, haendi tena popote, anaumwa, si ndio? Kimeuno kimeacha likahamia tumbo. Ilikuwa kuwaje? Yani kiuno kilipona kwa dawa au kiliacha chenyewe? Yaani hapo ndo sijajua, labda zile dawa ulizokuwa unakunywa labda zilisaidia kulituliza tumbo. Twende taratibu. Ulianza kuumwa tumbo. Nini hisia za kwamba kulikuwa na kokoto? Ilikuwa ni ndo unataka nikueleze sasa. Twende. Kwamba nilipoanza kuumwa tumbo ikifika tu saa mbili, yaani nalia mpaka saa 11 ya asubuhi ndo napata kulala na lala kila siku. Saa 2 usiku. Saa 2 tu ikishatimia saa 2 usiku naanza kulia. Nalia usiku kucha. Yaani mama ananituliza mpaka naacha. Na nakuja kulala saa 2. Na kinachokuuliza ni kwa sababu tumbo linauma, si ndio? Tumbo yani linauma, sijui mawe yale yalisetiwa yakoya na chii yanachezea. Ndani kuna vitu hivi. Kila siku unalia. Kila siku. Sasa nikapelekwa kwa mganga mmoja pale kwa Juni. Ndio. Chunye. Kwa Juni Chunye. Chunye hiyo. Nikanyweshwa madawa fulani, afu mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji, baada ya siku mbili tatu hivi ndo nikaharisha. Nilianzia kuharisha mchanga, nikaja nikaharisha na kokoto. Ndo hapo tatizo la kulia usiku. Kaharisha mchanga na kokoto. Na kokoto. Nisimulie taratibu. Mganga mlivyoenda. Alisema nini kwanza anapoanza kututibu? Alisema kwamba ni sijajua sasa kwa sababu waganga. Wao wanasema wakati sielewi sasa kwamba ukweli ulikuwa. Yeye alisemaje? Yeye alisema kwamba ni tatizo hili ni mama mkubwa ambaye anataka amtoe roho huyu mtoto. Mama mkubwa ambaye ni mke mwenzio wa mama. Hey. Ambaye naye alikuwa pale pale Chunya. Kwamba sasa utoke roho wewe. Hey. Amkomeshe nani? Amkomeshe mama mdogo. Si unajua tena upali huu huwa hawapendani. Mtu na mke mwenzini kawaida. Mganga akasema hivyo. Mama alisemaje? Mama alinyamaza tu. Alinyamaza, hakumwambia hata baba kwamba bwana mke mwenzangu anataka kumniulia mwanangu. Yaani pindi anamwambia mama na baba alikuwa pale pale, maana walikuwa pamoja kwa mganga. Baba liliamini hilo au lilikuwa zito kidogo kwa jinsi walivyokusimulia?
baba akuliamini. Akuliamini. Aliona michezo michezo. Ni uongo tu aliona. Aliona ni uongo. Nisimulie kutoka pale, wametoka kwa mganga. Nini kiliendelea? Mama alifanyaje, baba alifanyaje? Kwa sababu hapo tayari kama tumeshatengeneza ugomvi. Baba haamini, mama anaamini, mganga amesema, si ndio? Picha liliendeleaje? Sijajua sasa huko uko ndani baba labda alimueleza vipi mama mpaka wakaliziana, maana unaweza kumueleza tu mama kwamba labda ni uongo tu, waganga hawa ni waongo, na akakuamini tu akanyamaza tu hivyo. Ulianza kuarisha mawe na mchanga pale pale kwa mganga au mlivyoenda nyumbani? Pale pale kwa mganga. Walikupa dawa ukaenda chooni? Aliharisha tu kama hapa. Ni kweli Simon uliyeona mawe? Nihakikishie, wewe unasali? Uhakika kabisa. Wewe unamuomba Mungu najua. Ndio maana naongea tu ule ukweli kwamba hata mama angekuwepo mama hapa angekuambia yote. Ukaalisha mawe? Nilianzia mchanga. Mchanga wa kawaida. Wa kawaida. Na nikaje nikamalizia kokoto. Kokoto kabisa, kokoto. Kokoto kabisa, waliziosha na kuziosha. Zilikuwa ngapi? Nyingi au nyingi tu? Nyingi kabisa. Nyingi. Na unapoharisha unaharisha unahisi unajisaidia kama haja ya kawaida. Yani kama tumbo tu limeshakuchafukia hapo na una haja ka. Lakini vinavyotoka ni mchanga na kokoto. Na kokoto. Mganga alisisitiza ni mama mkubwa. Ni mama mkubwa alitaka kumuua kwa kutumia haya mawe. Haya kokoto na mchanga. Nipitishe mlipotoka pale. Mama na baba walipotoka pale wakarudi nyumbani. Waliyaweka sawa. Mganga aliwapatia dawa ya kukusaidia. Aliwapatia dawa. Ehe. Dawa hiyo nikawa natumia. Baadaye sasa tatizo ndo likaongezeka. Nikashangaa naamka siku moja. Magoti yanagongana. Natembea hatua tano, magoti yanagongana, naanguka chini. Kwa hiyo ina maana ile dawa haikutusaidia Simon. Haikusaidia. Haikusaidia. Uko nyumbani unaamka, nipitishe hapo. Yaani niamka siku moja kama asubuhi. Natembea hatua tano, magoti yanagongana, unaanguka. Unaziuma tena, unatembea hatua tano, magoti yanagongana, unaanguka. Nishinda na tatizo hilo siku moja. Unakumbuka hapo ulikuwa na umri gani au umeshasahau? Hapo au ndio tunaitafuta miaka 8 9. Au hapo ndio inaelekea kutimia 9 hapo. Kutimia 9. Hivi kutoka Shinyanga kuja Chunya ulikuja na umri gani? Ulikuwa mdogo sana. Nilikuja maana walifikia Mbalali. Mbalali. Ulikuwa nilikuwa na nyonya. Ulikuwa. Kwa hiyo shughuli ya kuchunga ng'ombe ilikuwa ni Chunya. Ilikuwa ni Chunya. Ni Chunya. Pale ambapo sasa nimekuwa kuwa kidogo. Siku ya kwanza umeamka unatembea inagongana chale. Naanguka. Na utoto ule sasa nikawa najua kama masiara tu ya labda. Ukamwambia mama? Mama ananiona kabisa. Unaamka unatembea? Unatembea hatua tano unaanguka. Unasikia maumivu? Hamna maumivu. Ila tu unatembea chale. Hatua tano unaanguka. Yaani ni kama goti yamekufa. Yaani kama hayana kazi. Hapo kipindi hiyo tumbo lilikuwa lilishaacha au lilikuwa linauma? Lilishaacha. Lilikuwa limeacha. Yaani baada ya kutukualisha mchanga na mawe. Tumbo liliacha kukunisumbua. Ukawa umepumzika ndani. Kutoka ndo tukaanza kugongana. Hali hiyo ilienda siku ngapi? Nilikaa nao kutoka asubuhi mpaka jioni mpaka nalala usiku. Kuamka asubuhi yake ndo ikawa hata kutikiza kidole hamna, hata kusimama hamna. Ndo ikawa kimya mpaka leo. Mlifanyaje sasa pale? Maana sasa ni tena kijana ameshaanza kuumwa. Mama alifanyaje? Miguu inagongana. Hatua ya kwanza walifanyaje? Siku hiyo sasa baada wanajiandaa labda kwamba sasa kuanza kuwaza kwamba labda tumpeleke kwa mganga wapi. Siku hiyo ndo nilishinda hapo nyumbani nikalala. Asubuhi kuamka tu asubuhi hata kusimama mama alijaribu kuninyanyua hapo kitandani, sikuamka. Ndio ikawa kimya, yani hata kutikisa vidole hivi hata mpaka leo mpaka ikawa kimya. Miguu ikawa haifanyi kazi kabisa kabisa mpaka leo. Kwa hiyo pale nipitishe kutoka pale sasa tuanze kuanga tuliangaikaje kutoka pale kwamba miguu sasa si haitikishiki. Mama na baba walifanyaje? Mama na kutoka baba siku hiyo pale. Mama na baba walichukua maamuzi ya kunileta Mbeya hapa. Hapa Mbeya nilikaa muda mrefu sana hospitali. Mahospitali wakajaribu kuniwekea dawa hii, kunywesha dawa hii na hii, ikashindikana.